Instagram, na Snapchat pote ukiandika Niko Junior Bujumbura Music unatupata ipasavyo. Leo tume tuko na mzizi wa jiwe Lolo Simba. Vipi mambo, vipi Lolo? Namshukuru Mwenyezi Mungu na nafurahi kwanza kuona tunapata wakati wa kuikaa pamoja na kuona mnanikuta mpaka hapa kurakaza hotel tumekaa tunaongea. Nashukuru Mungu. Ya, inakuwaje hapa ndo mahali ambapo mtaki kutafuta kawaida kwa haraka haraka naweza kupata ama vipi? Ya, hapa ni sehemu huwa nikija napumzika kichwa nini. Na kaza hoteli kila kitu kinywaji kila kitu. Makutana vitu vyote viko safi tu. Na makoko la kidogo napumzisha kichwa nini. Kama kawaida mnakwambia kama tuko na Lolo mzizi wa jiwe Simba, yeye anapenda mara nyingi kujiita kwamba ni kichwa kimoja katika vichwa vya watu 100. Kama kawaida umesikia ni Vivas ndiye ambaye yuko pamoja na Lolo. Lolo, kwa nini umejiita Simba? Simba sikujiita mimi, Simba nimeitwa na mama yangu. Yaani ameniita Lolion. Lolion, mama yangu ameniita jina nikingali mtoto mdogo kwa sababu alikuwa mtu mwenye hasira, mwenye chukua mwenye kila dakika nataka tu kitu chote nikiweze. Basi mamangu akaniita Lolio, lakini warafiki zangu watoto wakashindwa kuniita Lolio, wakaniita Lolilo. Kolea kuniita Lolio, wakaniita Lolilo. Na jina likabaki Lolilo, lakini kawaida yangu ni Simba. Simba Lolilo, tunakumbuka watu zamani walikuwa wanakupenda sana na hivi kwanza sasa hivi umeteka nyoyo za watu kabisa. Kuna wimbo unatamba nao unaitwa Kamoja. Kamoja ni hivyo? Yep. Simba bro. Yep. Kwa hiyo ni Kamoja. Kamoja kwa sababu mtu iko na roho moja, hawezi kuwa na roho mbili. Na kila kitu kianza kuhesabia, kama unaanza kuhesabia pesa unaanza kwa moja, mbili mpaka inafika milioni. Au kama uko mtu hawezi kusema eti umo watu 10, hata kwa kuzaa hawezi kuzaa watoto 10 kwa mpigo, unaanza wa kwanza Kamoja, wa pili, wa tatu, wa basi Kamoja ni shifre inakuwa kila siku. Alolo, nikuulize japokuwa nasikia vipi vya utaki kuongelea sana, lakini wani kiocha jamii ingepacha tu kuongelea nini mpaka hivi tuko tunaongea kwa saa hii. Lolo alishapata kutoka kwenye muziki, kwenye music kama vile mafanikio. Muziki umenisaidia, nimemuuzia baba yangu gari ya kwanza. Mpaka leo anaitembelea, akitembea tu tumuona kwa tembelea mwile gari huwa roho yangu nafurahi. Kwa sababu muziki ndio umefanya nimuuzie baba yangu gari. Kama kawaida anatembelea gari. Niko na jenga, Mwenyezi Mungu akinisaidia nitamaliza. Muziki umenipa mke mwema, mwenye kunipenda na kunisikia, amenizalia watoto. Bado unanitalipa vidi, umenibeba Ulaya, nikwenda Norway, Denmark, Sweden, Ireland, London, nimetoka mengi Australia, Canada, au South Africa. Huko kote ni muziki umenibeba. Nafikiri muziki ni kwangu. Hapa Burundi namkubali nani kama mwimbaji, nasema huku kijana kwa hii, kwa tunaweza tukasema wasanii ambao wako kwenye music, unasema huku kijana mimi namkubali kama msanii anajua. Wallahi kuna kijana mmoja anaitwa Lolilo, nampenda sana. Namkubali sana. Si Simba huyo? Yes, ndio. Mwingine basi. Ndio nayekubali, hakuna mwingine. Basi kuna vijana wanaweza kusema huku kijana kinyomba tako lapo, siwezi kutizama. Ni wengi natumika nao. Wote wanajua na nawapenda, lakini mwe naamini ni mimi. Unaamini ni wewe. Upi producer kabisa unaamini, unasema nikifanya nyimbo na wewe huwa hanikorogi kabisa. Unajua ma producer wanazijiana. Na wako na vipaji vyao. Ma producer wanajua kufanya vitu vizuri. Na wanatumika vizuri. Ule mnayokutanisha naye mkifanya nyimbo nzuri itavuma. Nakupa example, umetoa Rika Kucha mwenye wanyo na Jeremy. Umekipwa kama hili nasionali hapa Burundi, umetengwa. Na umepewa promo sana. Nimetumika Bimamatu na Bochum Production. Imependwa sana. Umesha nisikie? Leo nimetumika Kamoja na Nzo kudigadiga. Imependwa na penyea. Sasa kumbe mtu wote, producer wote mtatumika naye tukasikilizana. Ni market pendwa. Ndio tukiachana kidogo na masuala ya muziki, tuingie private life kidogo. Ma last time tulisikia kwamba kuna tofauti fulani kati yako na mpenzi wako Lolian. Ni kweli ama?
hiyo ni vip privé yangu. Mm-hmm. Na siwezi kuongelea mengi kwenye media. Mm-hmm. Kwa sababu ule ni mke wangu. Lakini wale msanii nikiacha jamii wao. Ndio naongea tu hiyo inatosha tu. Hiyo ni huyo ni mke wangu. Na watu wajua kama ni mke wangu. Na kama kuna magovi msisi ni ya kwetu. Sio kusema eti kila mtu aje hapa. Lakini hakuna mwenye atai kuja ile vip privé yangu. Lakini Roliana na mashabiki zake. Hiyo sorry. Watu wanapaswa kujua ni kitu gani kinaendelea. Anasema vip privé yangu siongelee kwenye media. Mhm. Hiyo inatosha. Lolo tunaona kwamba vile una muonekano nini na nini Lolo wanajiana Loliana kama wangali wote yeye anamfanyia mambo ama anaingia kwenye salon vipi naona vipi unangaa design kawaida yangu toka naanza kuimba toka natoka mtumbo la mamangu nangaa na ndo maana niitwa nafikiri ndo maana wameniita Simba wanakuita Mwarabu Mwarabu ama Mrundi yote kama wakiniita Mwarabu wakiniita Mzungu wakiniita Mshinwa lakini mimi niko wapi niko Burundi